We vibing, we popping ndani session yako ya zile zotoa kupitia YouTube channel yako ya Plant Media, the people's place, ambapo kila siku unakuwa unapata time ya kusikiliza serikali, vitu adimu zaidi ambavyo vinakuwa vikitokea mahusuku zaidi kupitia mitandao ya kijamii. So leo kwenye full story ambazo zinazungumzia mambo mbalimbali kuhusiana na wasanii, tuko na story tatu kwenye segment zilizotrend ambazo ya kwanza kinahusisha star kimuziki Diamond Platnumz ambaye yeye ameonyesha kuashiria amani kati yake pamoja na Salama Sky. Story number 2 vile ni kuhusiana na IP ya Zuchu ambayo hivi sasa inaendelea kukalisha magwiji wengi sana wa muziki wa Bongo Flava, na story number 3 ni kuhusiana na Konde Boy ama Harmonize ambavyo ameendelea kutamba zaidi YouTube kwenye trending tab ya hapa Bongo Tanzania. So unaweza kusubscribe vile bila kusahau kutufuatilia zaidi kupitia mitandao yetu ya kijamii Plant Media kupitia YouTube, lakini vile usisahau kutufuatilia Instagram @Plant Media na kuendelea kupata full story kuhusiana na mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendelea kumekala kupitia ndani na nje ya Bongo Tanzania. So story number 1 ni kuhusiana na star wa kimuziki Diamond Platnumz. Zungumzia star ambaye amekuwa akiendelea kutikisa zaidi kupitia mitandao ya kijamii. Diamond aliingia kwenye gumzo wiki iliyopita tu, hii ni baada zile story ambazo zilivuma kwamba yeye alimshikia bastola meneja yake Salama Sky, na hiki ni uvuma ambao ulienda muda mrefu sana mpaka kupelekea Salama Sky mwenyewe kuja kulikataa ile beef na kusema kwamba yeye hakuwa na beef ambalo lilipelekea paka yeye na Diamond Platnumz kunyoshiana bastola. And again vile Salama Sky madarazo kwa kudai kwamba msanii wake huyu Diamond Platnumz ambaye anamfahamu zaidi kama mwanamuziki wake, lakini vile akiwa ni mtu ambaye ameishi naye kwa muda mrefu sana kwenye tasnia ya kimuziki. So kuna vitu vingi zaidi ambavyo anavifahamu na kudai kabisa kwamba Diamond ni mwanamuziki ambaye hamiliki silaha hiyo ya moto. So hii ilikuwa ni habari ambayo ilienda very sana. Leo kupitia account Instagram ya star kimuziki Diamond Platnumz, hii ni sambamba na ile post ambayo alipost akiwa studio. Siku hizi Diamond Platnumz amekuwa post picha fulani ambazo mara nyingi tu anakuaga maeneo ya studio, and of course ukaribu Diamond na Salama Sky kwa namna ya picha umekuwa ukipungua zaidi, na hii ni kwa sababu Diamond amekuwa anatumia muda mwingi sana akiwa nyumbani. Ukija meneja yake ambaye kazi yake kubwa zaidi ni kutafuta show, sasa hivi ni kama muda wa kupumzika, so karibu pia umekuwa ukipungua zaidi. So Diamond baada ya kupost vile ndiko ambako Salama Sky alikuja kudondosha comment yake. Aliandika vi mzee wa bastola, alafu akaweka emoji fulani vi ya kucheka. Diamond kupitia hiyo comment ambayo Salama Sky aliangusha, yeye aliandika vi ina emoji fulani ya kucheka, alafu akamwambia hivi naomba nitafutie jina la mshika bastola maarufu na hodari manager, alafu akamalizia na emoji fulani tena ya kucheka. Jinsi ambavyo Diamond Platnumz ameonekana kujibu ile comment ambayo Salama Sky aliandika, hii ikaonyesha wazi kabisa kwamba wenda hizi zilikuwa ni drama kama vile ambavyo Salama Sky alielezea, na sasa hivi sasa Diamond Platnumz moja na manager wake Salama Sky, kila kitu kinaonekana kuwa safi baina yao baada ya zile scandal makiki ambazo zilisikika kwamba wawili hao walikuwa na beef kubwa sana kupelekea kushikiana bastola. Na star huyu kimuziki Diamond Platnumz ambaye mambo yake mengi sana kwa hivi sasa yamekuwa kama hayahusishi kabisa kampuni, kwa sababu sasa hivi Diamond hajatoa ngoma kwa muda mrefu sana. Star huyu kimuziki hajakuwa na shows nyingi sana, and the last time ambapo Diamond Platnumz alikuwa karibu zaidi na Salama Sky ilikuwa ni kile kipindi ambacho walikuwa na zile shows nazungumzia the European tour ambazo zilifanyika mapema kabisa mwaka 2020. So hii inawezekana ukaribu ambao Diamond ameupunguza kwa kubaki sana nyumbani, Salama Sky vile kubaki sana nyumbani, yani kutokuona kwa pamoja imekuwa ni swala ambayo watu wengi sana wamekuwa na gumzo. Na kwa upande mwingine inaonekana kama huenda watu wanaozungumzia vitu kama hivi wakawa ni watu ambao wako na positive kabisa feelings, yani kuhisi kwamba wale Diamond Platnumz na Salama Sky wana matatizo na wanataka kuachana, and again watu ni watu ambao wamekuwa kitamani sana kuona watu wawili wakifanya kazi. Lakini vile kuna upande mwingine ambao unaonekana kwamba huenda ile swala zima sakati le Diamond Platnumz kuhusishwa sana kwa na beef na manager wake Salama Sky ikawa ni swala ambalo labda mahaters tu wanataka kuharibu swala zima la tasnia ya kimuziki, ukizingatia ni kazi sana kuona manager amekwenda karibu kubwa sana na msanii wake na hatimaye kudumu kwa muda mrefu zaidi. Star huyu Diamond Platnumz ambaye yuko chini ya management ya watu mbalimbali, chini ya Babu Tale, chini ya Salama Sky, chini ya Mkubwa Fella. So ni issue ambayo amekuwa kikanae kwa muda mrefu sana, lakini bado amekuwa akiendelea kuishi nao kwa amani zaidi. Naweza nikasema ni msanii ambaye hajabadilisha management tangia alivyoingia kwenye game lake hili la kimuziki, na which inawezekana ikawa ni sababu kubwa
sana ya wasanii wengine kuendelea kutia wivu mbalimbali kuhusiana kile kitu ambacho Diamond amekuwa nacho kwenye game zima la industry. So what's your opinion? Unaweza kudondosha kupitia comment yako hapa kwa zima ambalo limekuwa likiendelea Diamond baada ya kusafisha sura kabisa na kusema kwamba yeye hana beef lolote kati yake pamoja na meneja wake Salama Sky. So huku ukiendelea kusubscribe na kugonga kengele bila kusahau kutufuatia kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Instagram @PlanToMedia. Basi kwenye story number 2 ni kuhusiana na EP ya Zuchu ambayo hivi sasa inaendelea kukalisha magwiji wengi sana wa kimuziki wa hapa Bongo Flava. So Zuchu baada ya kutambulishwa kwenye collab WCB ambako mapema kabisa mwaka 2020 aliamua kudondosha swala zima la EP yake. EP ambayo ilikuwa na ngoma kama 5-6 ambayo ilikuwa ni ngoma kali kabisa, ngoma Yohana ikiwa ni ngoma ya kwanza ambayo ilifanya vizuri zaidi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. EP hii imeendelea kufanya vitu vikubwa zaidi, kama EP hii kuwa ni EP ambayo imekuwa na makusanyo mengi zaidi ya pesa kulinganisha na EP zingine za hapa Tanzania. So imethibitisha kwamba EP yake Zuchu ambayo inafahamika kama I Am Zuchu imefikisha 2 million streams kwenye mtandao wa Boomplay, na hii ikiwa ni idadi kubwa zaidi kulinganisha na EP zote ambazo tayari ama album ambazo tayari wasanii wengine wameanza kuzitoa ndani ya mwaka 2020. Fahamu tu ndani ya 2020 ilikuwa ni swala zima la EP Flowers kutoka kwa mwanamuziki Rayvanny ambaye pia ni all the way kutia collab with WCB, lakini vile vile nazungumzia mwanamuziki ambaye pia alitoka kwenye uzao wa WCB. Hapa nazungumzia Harmonize ama Konde Boy ambaye pia alidondosha Afro East album yenye ngoma takriban 18 kali kabisa ambazo zilikuwa zikitikisa zaidi, lakini bado Zuchu ameendelea kushikilia nafasi ya kwanza zaidi ya kukamata streams nyingi kupitia mtandao wa Boomplay, na hii kumfanya Konde mwanamuziki ambaye amefanya vizuri zaidi ndani ya mwaka 2020 kwenye swala zima la EP na vile vile kwenye swala zima la album. Hii inawezekana kwa sababu ni ukubwa wake ama jinsi ambavyo amekuwa akiendelea kufanya vitu vizuri zaidi. Nizungumzie uwezo wake mkubwa zaidi ambao amekuwa akiwekeza kwenye muziki, ndio kitu ambacho kimeendelea kumsababishia yeye kufika hapa ambako yeye amekuwa amefikia. Harmonize amekuwa ni star kimuziki ambaye anafanya vizuri zaidi, lakini vile hata Rayvanny pia ni wanamuziki ambao anafanya vizuri zaidi, na hawa ni wanamuziki ambao tayari walishawahi kuwepo katika collab WCB. Wengine bado wameendelea kuwepo, ni watu ambao wanajua vitu vingi sana, lakini still Zuchu msanii mdogo zaidi ameendelea kutikisa zaidi, na hii kama ni point kubwa zaidi kwenye game la kimuziki kwa wasanii wa kike. Kama tunavyofahamu sasa hivi wasanii wa kike wengi zaidi wamekuwa na dai game la muziki limekuwa ni ngumu. So wakati wengine wanadai ni ngumu, bado kwa upande Zuchu mambo yamekuwa kiendelea kuonekana kuwa under control zaidi kupitia record label yake hiyo ya WCB. Na kwenye story number 3 nazungumzia ile full story ambayo inaendelea kutufungia kurasa. Story kali ni kuhusiana na star wa kimuziki Harmonize ambaye yeye ameendelea kutamba kwenye upande wa YouTube trending tab hapa Bongo Tanzania. Harmonize kupitia album yake ya Afro East ambayo kuna ngoma kadhaa ikiwemo ngoma ya Wife ambayo hii alimshirikisha Jide, kama nafahamu one of the artists ambao amekuwa akifanya vizuri zaidi, all time artist ambaye kwa upande wa kike amekuwa akiendelea kutikisa zaidi. So ngoma inakwenda kwa jina la Wife kukiwa lina milioni 1.3 viewers kwa mtandao wa YouTube, lakini vile ngoma ya pili ambayo imeendelea kulishikilia trending tab ni ngoma ya Acha Nizame. Hii ni ngoma ambayo Harmonize amefanya featuring ikiwa amefikisha milioni 2.1 kwa watu ambao wamekuwa wakitazama ngoma hii. Ukizingatia kwa jinsi ambavyo Harmonize amekuwa akifanya kasi yake ya kimuziki, naweza nikasema hivi sasa Harmonize amefikia kwenye ile level sasa ambayo ameweza kufit zaidi baada ya kwenda kupitia record label ya WCB. Mwanzoni ilikuwa ni zile tashtiti kumwona Harmonize anafanya vizuri zaidi, yani Harmonize alikuwa anafanya ngoma lakini bado hakuweza kufikia kwenye zile levels kama alivyokuwa anafanya kupitia label ya WCB. Lakini hivi sasa kuingia kwenye trending tab ambazo amekaa kwa muda mrefu zaidi, inaendelea kutia hamasa kubwa sana kwa mashabiki zake baada ya kuona kwamba boss amekaa kwa muda mrefu zaidi na amekuwa ni mtu ambaye anafanya poa sana. Na hata mwenyewe kupitia account yake Instagram alema kupost na kuonyesha kabisa kwamba ngoma yake Wife na ngoma ya Acha Nizame zikiwa ni ngoma ambazo hivi sasa zimekaa kwa trending kwa muda mrefu zaidi. Akaandika hivi going to week, akaandika you made me 1 and 2, yani tunaelekea wiki ya pili, mmenifanya mimi kuwa wa kwanza na wa pili. So mara nyingi tunafahamu Harmonize kukage kwenye trending tab inakuwa ni kitu cha hatari sana. Anakaga labda masaa machache kidogo, anakuja anavamiwa na kuondoshwa na wasanii wengine. Lakini this time ngoma zake hizi mbili ambazo zimeendelea kufanya poa sana kwa 2020, ngoma ambazo zimekuwa ni kali, moja ikiwa inatoka kupitia album yake ya Afro East kushirikiana na Lady JD, na nyingine ikiwa ameshirikishwa na mwanadada Nandy ambayo inakuwa ikifanya vizuri zaidi. So naweza nikasema challenge
challenge ya muziki ama gamla kimuziki hivi sasa limekuwa likiendelea kufanya poa zaidi. Ni kuona msanii ambaye alikuwa anafanya vizuri anaendelea kufanya vizuri zaidi, mwanamuziki ambaye ametoa album na album yake inaendelea kufanya vizuri zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Na isitoshe zaidi ni kuonyesha kwamba sasa hivi Harmonize amekuja na Konde Gang ambayo inaendelea kufanya poa sana. So hii ni challenge ya kimuziki ama naweza nikasema ni muziki ambao watu wengi sana wa Tanzania walikuwa wakiusubiria kwa muda mrefu zaidi, kuona kwamba kumekuwa na media mbili ama kumekuwa na channel mbili ama kumekuwa na wasanii wawili ambao wamekuwa wakiendelea kufanya vizuri zaidi kupitia muziki wa Bongo Flava kama vile ambavyo ilivyokuwa inatakiwa kwenye nchi zingine ambazo tumekuwa tukiendelea kuziona. So kwa jinsi ambavyo Harmonize amekuja na hivi na trending yake ndani 2020 kupitia mtandao wa YouTube, basi kwenye zile tasnia ama unazungumza kwenye zile list ambazo zinatajaga wasanii bora zaidi kwa jinsi ambavyo amekuwa akiendelea kufanya vizuri, basi Harmonize anaweza kaendelea kushikilia nafasi yake nzuri ya pili baada ya star mzima Diamond Platnumz. So hii itakuwa ni list ambayo kila mwezi tutaitoa, and by the way list ya mwezi 6 itakutoka ndiko ambako tutaona sasa jinsi gani ambavyo Harmonize amekuwa akipambana kwenye muziki na amekuwa akiendelea kufanya poa zaidi. So hizi ndo zile full stories zote kupitia kwenye segment zilizotanda kupitia YouTube channel yako ya Planto Media, bila kusahau kusubscribe, kugonga kengele, kama vile kutufuatilia kupitia Instagram @Planto Media for more stories na kila kitu ambacho kimekuwa kikali zaidi kupitia hapa Bongo Tanzania. So stick nas, kama vile endelea kutufuatilia zaidi kupitia YouTube channel yako hii ya Planto Media.